nini? Mmetudharau wajaluo kiwango gani? Juzi hapa mmejaribu kuwa Raila Odinga, bado mnaenda kwa boma yake kumuonyesha kwamba mnatudunga mnatudunga kidole kwa matako. Unaona? Hii haiwezekani bwana. Haiwezekani. Na mimi naambia watu wetu wa Nyanza, hii tabia sisi ndio tumeanza kukubali ya kwamba Raila Odinga anafanywa madharao huku, watu wetu wanafanywa madharao, na watu wengine wanaweka mamkutano za uda. Wengine wanaweka mkutano za kupika chapati na mchele. Alafu nyinyi pia mnaenda kuninia tikaribu Kenya kwa karibu rais. Ya wapi? Mimi nasema kama hii nitafanya ni secret in statement. Enough is enough watu wetu. Haiwezi. Kama Ruto na hiyo nani Raymond Omolo, kama ulikuwa mjaluo nyinyi na Kinowalo, mungewacha kwanza hiyo takataka ya homecoming kwanza, muweke peace katikati ya huko Sondomuriu, siti watoto wanauliwa, lalavu munasema ya kwa munaweka kuenda kuweka peace, eti president akuje, eti nakaribishwa. Na nani? Na mimi nauliza hata viongozi wa Nyanza ambao watatend hiyo kitu. Wale elected leaders, wale hata kama nenda Umabei, wajaluo ni wajaluo. Iko kitu wajaluo alisema ya kwamba ninawendo kwe yere. Unaona? Baba yetu na Ludinga ambao imefanya tukue mali tumefika leo, anafanyiwa madharao. Alafu bado huu mtu anakuja tena kufanya homecoming eti si rais anakuja. Kwa nani? Kwa nani? Hiyo ni kitu amungekubali. Haingekubali ifanyike mali popote Nyanza mzima mpaka pisi patikane. Hiyo ni madharao gani? Kama mnaenda eti mnataka kukaa kwa hiyo mkutano, eti mnakare. Watu wa Mabei, Migori, Siaya, Kisumu, na kila mahali, wajaluo kama pati ya mwili yetu moja ni uchungu. Ama inasikia uchungu, inafaa mwili yote yetu ikuwe na uchungu. Unaona? Si eti mali pamoja na nini alafu mtu anakuja anaweka chapati na hema na nini eti mtataka kusherekea. Mimi nasema hiyo mkutano haingefanyika. Na kama Raymond Omolo nyinyi ni wajaluo, mjaluo ambao hao wajaluo ambao wanauliwa ni wajaluo. Amungekubali kitu kama hii ifanyike mpaka peace patikane huko. Tunajua vizuri government, mapolisi wako na pande yao wengine, waue watu wetu. Hatutakubali na tutakubali. Na mimi nasema wajaluo lazima mujiprotect na musikubali kitu kama hii ifanyike. Asante na Mungu awabariki.